Mtu wa Mungu, nikukaribishe kwenye sala hii asubuhi ambayo tutaangalia neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 22 hadi wa 24. Mistari mitatu tu. Lakini kabla hatujaendelea tuwe na muda wa kuomba. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe peke yako ambaye unatuwezesha, tunakushukuru kwa kuwa unastahili kuabudiwa, kusifiwa, kutukuzwa. Heshima na uweza vina wewe Mungu peke yako. Asante hata kwa upendo unaotujalia asubuhi kwamba tuwepo katika madhabahu zako. Tukushukuru wewe, lakini pamoja na kushukuru kwa ajili yote tunayotenda, unapenda kutufundisha neno lako la uzima. Basi muda huu Baba, ongea nasi kwa neno hili na utusaidie tubadilike, tukufuate wewe. Sema nasi kwa lugha ambayo tutaelewa, kwa Yesu Kristo. Amen. Tutakuwa na nafasi ya kusoma neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo sura ya pili mstari wa 22 hadi 24. Matendo 2:22 hadi 24. Neno la Mungu limeandikwa hivi: Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya. Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu, kama ninyi wenyewe mjuavyo. Mtu huyu alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa, na kwa kujua kwake tangu zamani, ninyi mkamsulubisha kwa mikono ya watu wabaya, mkamuua, ambaye Mungu alimfufua, akiufungua uchungu wa mauti, kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao. Hili ndilo neno ambalo napenda tujadiliane na tuzungumze asubuhi. Kuna mambo mengi hapo, lakini napenda nichukue moja tu la uthibitisho wa kweli wa kuwa Yesu alifufuka. Jumapili tumekuwa na siku nzuri ya ushindi, kusherekea kufufuka kwa Yesu. Lakini huku kufufuka kwa Yesu ni kama kulibakia kama hakueleweki kwa wengi, na kumeendelea kutokueleweka mpaka leo. Baadhi wanabisha na baadhi wanakubali kwamba Yesu alifufuka, lakini huyu Yesu aliyefufuka bado ni kama haonekani kwenye maisha yetu. Sasa tunaangalia na uthibitisho uliokuwa waziwazi tangu siku zile zile kupitia maisha yaliyobadilika ya wanafunzi au wafuasi wa Yesu. Ndiyo, tumesoma Matendo sura ya pili. Kifungu kilichoandika au kinachoandika namna Roho Mtakatifu alivyowashukia wale waliotii neno la Yesu. Neno gani hilo? Ni neno alilowaambia wasubiri Yerusalemu hadi wapokee ahadi ya Baba. Ahadi ipi hiyo? Yesu alikuwa amewaambia akiondoka katika hali ya mwili, Baba atawaletea msaidizi kwao. Neno msaidizi kama ambavyo limetafsiriwa limetupeleka chaka. Maana tulionayo ni msaidizi hufanya jambo pale ambapo wewe mwenye nalo umeondoka au umemwagiza afanye. Hawezi kufanya asipoambiwa akusaidie, na asipokusaidia saa nyingine unamlaumu kwa nini hakufanya, huku yeye mwenyewe akiwa na mashaka, nikifanya bila kuruhusiwa inakuwaje? Lakini hii sio maana aliyoimaanisha Yesu. Nenda kwenye lugha asili utaona maana yake. Katika lugha ya Kiyunani neno lililotumika ni parakletos. Neno hili sio msaidizi, bali ni mtu anayesimama bega kwa bega sambamba na wewe.
Utakumbuka wale waliosoma hesabu za parallelism. Sasa baadhi ya tafsiri zinasema mfariji au wakili, na Kiingereza kinasema advocate, comforter au helper. Alichokimaanisha Yesu ni kwamba yeye akiondoka atakuja Roho, na kazi ya huyu Roho ni kumwezesha mfuasi wa Yesu kuwa vile anavyotakiwa, ni kuongozana na mfuasi wa Yesu popote anapokwenda na kumwezesha afanye kile anachokikusudiwa. Mfuasi wa Yesu anatakiwa kuwaje? Anatakiwa kufanya nini? Mfuasi wa Yesu kama shahidi wa Yesu anatakiwa kuwa na ujasiri. Ukiwa shahidi wa Yesu ukakosa ujasiri, kuna baadhi ya mambo au kuna mahali utafanya kile ambacho Petro alikifanya. Kama nilivyosema jana, utamkana Yesu, lakini badala ya kumkana kwa sauti kama Petro alivyofanya, wewe unaweza ukamkana kwa kukaa kimya au kwa kukimbia. Maana ni ile ile. Tofauti ni modality tu, ni namna. Kutokana na kukaa kwako kimya au kukana kwako kwa sauti, kuwa humjui Yesu, au kukimbia, kutatoa fursa kwa mwenye kuharibu aharibu. Iwe ulikaa kimya, ulisema kwa sauti sihusiki, au ulikimbia, ulimwachia adui afanye kile alichokuwa amekikusudia. Lakini huyu Parakletos anapokuja, kazi yake ni kukutia nguvu pale unapolemewa, kukufundisha pale ambapo hujui, kukuwezesha pale ambapo huwezi, kukuonesha pale ambapo huoni. Yeye anakuwa macho yetu, nguvu zetu, sauti yetu, na anakuwa ngao au kinga yetu. Sasa tuje kwenye mistari yetu ya leo. Unamuona Petro akiongea kwa ujasiri kabisa, na umeona anaowaambia ni wanaume au waume wa Israeli. Unajua ni watu wa aina gani hao? Miongoni mwao ndio wale waliomkamata Yesu usiku ule wakampeleka kwa Warumi asulubiwe. Maana yake ni wale waliomshtaki Yesu na kumbambikiza kesi za uhaini ili kuhakikisha anaondoka katika ulimwengu wa wenye mwili. Na waliposikia amefufuka, kwa mujibu wa Mathayo, walitumia pesa nyingi kuhonga ili kuuzima ukweli, wakiueneza uongo. Na hapa ndio ujue mara nyingi uongo unaenezwa kwa njia ya pesa, lakini ukweli unategemezwa na Roho Mtakatifu. Sasa Petro tunayemuona kwenye mstari hii amebadilika kabisa. Sio yule wa usiku ule alipokamatwa Yesu kwamba alikuwa muoga, na kwa uoga wake akaishia kumkana Yesu kwa sauti, simjui, simtambui mtu huyu. Na kama unaelewa mazingira ya usiku ule, ulikuwa uoga wa bure tu. Maana Wayahudi walikuwa wanamtafuta Yesu, lakini mazingira ya kwenye mstari huu ni tofauti. Kwenye mazingira haya Wayahudi wanashughulika na wale wanaosema habari za Yesu. Ugomvi wao ni juu ya Yesu, na kama atatokea mtu anasema habari za Yesu, huyo atakiona cha moto. Maana yake Wayahudi hawakuwa na huruma hata kidogo. Lakini kama unamuona Petro, yule aliyesema usiku ule simjui, hapa amesimama kidedea kwa ujasiri, anawachallenge bila uoga. Anawaambia, ninyi mlimsulubisha kwa mikono ya watu waovu. Anapoyasema haya yuko hadharani, na sasa chukua nafasi ya hao wanaosikiliza. Tena mbele ya umati unaozidi watu 3,000. Maana wakiisha kushindwa na hoja yake, walioongoka siku ile walikuwa zaidi ya 3,000. Sasa sidhani kama waliongoka wote. Maana yake walikuwepo bado walioendelea kubisha, lakini walioongoka walikuwa 3,000. Maana yake kulikuwa na watu zaidi ya watu 3,000. Lakini na ubabe wao wote ule waliokuwa nao,
utafurahi kuaibishwa hivyo mbele ya kadamnasi? Sidhani. Sasa sijui unaona kitu hapa. Petro amejua kuwa Yesu yu hai. Na uthibitisho wa kwamba Yesu amefufuka na tena kwamba sisi ni mashahidi wake ni pale anapomdhihirisha kwenye mazingira yale wazi wazi bila kuogopa nini kitampata. Ndugu yangu, mimi na wewe tumashahidi kama Petro alivyokuwa. Na namna ya kumdhihirisha huyu Yesu ni kumwacha atutumie apendavyo. Na sisi tunatakiwa kuwa tayari kutumiwa na kutumika. Hakuna uthibitisho mwingine zaidi ya huu. Ukimwangalia Danieli au wale rafiki zake, walithibitisha kuwa Mungu yu hai waliposimamia kusudi la Mungu, hata pale walipolazimika kuingia kwenye tanuru la moto au kwenye tundu la simba wenye njaa. Kuwa shahidi wa Bwana ni sawa na kile alichokifanya Elia katika mlima Karmeli, anapowaambia manabii zaidi ya 400 wa Baali kuwa na ijulikane leo kama ni Baali ama ni Mungu au ni Bwana aliye Mungu. Kwenye shughuli kama hiyo inahitaji shahidi mwaminifu na jasiri, sio anayekaa kimya na kusema basi Bwana na mwanawaachia, au anayeamua kukimbia akimwacha adui akiharibu. Anahitaji kusimama na kusema hapa iko hivi, hapa iko hivi. Ndio maana Petro akiwa na ujasiri wa aina yote anasimama na kusema huyu Yesu wa Nazareth, yani aliyezaliwa na kukulia kule Nazareth, akaitwa Yesu Mnazareti, hali akijua amekuja kufanya nini hapa duniani. Alihubiri na kufundisha, lakini ninyi Waisraeli mlimkamata kwa kuwa mliona anaharibu mambo yenu ya kifisadi, ya uwizi, ya ubadhilifu, ya uonevu. Tena mkawa mmebadilisha kabisa na matumizi ya hekalu. Mlipoona ni kama anaharibu biashara yenu, mkwa hila mkamkamata, mkampeleka kwa viongozi wa dini ambao kwa kuwa walikosa mamlaka ya kumuua, walimpeleka kwa Warumi waliomuua. Ninyi inahitaji ujasiri wa pekee. Yuko tayari lolote litokee. Na ukiendelea kusoma kitabu cha Matendo, utaona kwamba mara kadhaa walimkamata, wakamchapa na viboko na kuzuia usiseme tena. Na yeye anawaambia kwamba semeni na kuamua wenyewe kipi ni bora, ni mtii Mungu au ni watii ninyi. Na halafu wao wenyewe wanasema hivi, tunafundisha watu wamtii Mungu. Maana yake hapa tumeshapigwa nyundo ya utosini. Ndugu zangu, tunaitwa kumshuhudia Yesu. Tunaitwa kumdhihirisha Yesu. Huko sasa tunapomdhihirisha Yesu, kipi kinazuia? Woga wetu, maslahi yetu, rafiki zetu, ndugu zetu au nani? Haya sasa tuondoke tukamshuhudie Yesu kuwa amefufuka. Tuache woga wa aina yoyote ile, na Bwana atujalie siku njema. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe peke yako uliye asili ya ujasiri na nguvu zetu, tunakushukuru kwamba ulitupa nafasi ya kuketi mbele zako kusikia neno lako la uzima. Tunaomba kama tulivyosikia, endelea na sisi kutuwezesha tujifunze mapenzi yako, tuvae ujasiri ule ambao Roho anatupatia, na tuwe mashahidi wema wasiokata tamaa, wasiopoteza ukweli wala kuuza ukweli kwa namna yoyote. Utujalie tuiseme kweli tukiufifisha uongo, na kwa namna hiyo mapenzi yako yakienea. Kwa Yesu Kristo. Amen. Asante, tuonane wakati mwingine na Mungu akubariki.